Upande ingine, njia hii iko nzuri. Angalieni. Hii inatuangalia sisi. Paka sisi. Najua mgini ya uchanga moja, niyojana majani hii. Lijani nzuri. Na mpaka sisi tu, joto naiona. Siku ya Mungu. Watu wote wanapashwa kulala. Baadaye, anaisha kuwa hapa. Mchana na usiku, mzuri. Hii vyumba vyote vinajaa watu wanaolala. Ukitosha hii vibambazi, kitu gani itabakia? Chumba chochote ni namna moja, lakini haifanani. Inanipa ugonjwa. Kwa nini kuamka mapema hivi? Watu tanaki siku ya Mungu. Angalieni. Ngojea, ngojea, Victor. Nini iko kule ndani? Acha. Ukajua? Acha mkono yangu. Basi wewe. Basi nini? Iko franga. Franga mingi. Kama hivyo itakuwa yangu. Unazia nini? Mikate au kawa? Hapana, si vizuri. Kujui mtu gani aliacha ile pale? Tone kwanza. Au unazania kama iko franga? Ona, Victor. Kwanza kidogo. Hey, angalieni. Joe. Wow. Wow! Miau! Miau! Wow! Miau! Miau! Até eu comi!
in de top van de Fruithuizen, eertijds woning van de heren van de Fruithuizen. Het werd gebouwd omstreeks 465. Links ziet u de Onze Vrouwenkerk die een toren heeft met een stenen naald uit de 13e eeuw en 122 meter hoog is. Nous voici au jardin de Fruithuizen, jadis la demeure de Seigneur de Fruithuizen. Il fut aménagé en 1465. A gauche, vous voyez l'église de Notre-Dame, the Garden of Fruithuizen, whence the residence of the Lords of Fruithuizen. It was built in 1465. At your left, you see the Church of St. Marie, with a tower made of bricks of the 13th century. Fruithuizen, ehemalige residence der Herren von Fruithuizen. Es wurde 1465 erbouwd. Op hier linkerzijde zien Sie het monument van Maria van Burgundia en Karel de Stoute, waarvan het stoffelijk overschot door Karel de Vijfde in 1550 uit Nancy werd overgebracht. Dieu le veut, God wil het, was de kreet van Paus Urbanus II die de kruistochten opriep. Algemene aflaat en vrijheid van belastingen beloofde de kerk aan hen die meetrokken. Dieu le veut, tel vu la devise du pape Urbain II qui appelait les croisades. L'église accordait l'indulgence plénière et l'exonération des impôts aux participants. Aussitôt, une horde sauvage de paysans français commettait sur sa route vers l'Orient d'affreux massacres sur des juifs dans la région du Rhin pour périr finalement en Bulgarie. Dieu le veut. It is the will of God. Such was the device of Pope Urbanus II who called on for the Crusades. The Church promised plenary indulgence and exoneration of taxes to all participants. It began with the savage horde of French peasants who, on their way to the east, perpetrated cruel massacres on Jews in the region of the Rhine, perishing finally in Bulgarie. En 1149, pendant la deuxième croisade, le comte de Flandre, district d'Alsace, ramena de la Terre Sainte une relique du Saint-Sang. De man van mijn zuster heeft ook lang in Afrika gewoond. Maar dat is nu al lang geleden. Toen waren nog leeuwen en olifanten. D'ailleurs, hij heeft zo'n olifant dan op zijn televisie staan. Toen was ik er ook graag naartoe geweest. De mensen waren daartoe nog niet gekleed, hè? Maar nu blijft er van leeuwen niks meer over. Daar zit niks meer in. Ofwel in dierentuinen of in parken zoals hier. Nu is het daar zoals overal, hè? Een democratie of republiek, wat is het? Ja, dat is de moderne tijd, hè? De evolutie. Ja, dat komt niet meer terug, zeg. Go. Go. De tune op de tune. Go.
Najua vema sana, vile tapitisha jumapili yangu. Ungefanya nini wewe? Chumba chenye hewa, kitanda cheupe, si lazima zaidi. Kwangu mimi, maweza kubaki na pwani na bahari yenu. Ule mtu wa motokaa ya spoti na rafiki yake. Wiko wanaangalia bahari. Najiuliza vile alivyofanya kwa kupata motokaa kama ile. Na binti yule, kitu gani anacho ambacho wengine hawana? Hata kitu. Wote wiko na nyele, na kinywa, na mikono, na miguu. Lakini vile vitu vyote ni namna moja kwa wanawake wote. Kathy 2 Bloom forever. Natasha. Witness Papa. Valley Long. We command. At the end. Bell Agony. Tito, uko unalota? Hapana. Kama naona binti namna huu, sipate namna ya kulota. Niko naona ukweli. Wenyewe mali hawalotaki. Ungetaka kumkamata binti sawa ule? Aki, unisadiki. Uongo wako. Kwani? Pengine ungemoa? Umbafu. Uko nawaza paka ndoa, saa yote. Tusibaki hapa. Johnny, twende ni fasi ingine. Sema, Victor. Wewe ndiye unaye mlisha na kumvika, au sivyo? Asarabuko. Ujasikia kama wanawake wanataka uhuru? Victor ndiye anayeweza kutujulisha yale mambo. Basi, unazani unawapita watu wote akili? Basi, ungefanya nini siku nzima na mwanamke aliyepata uhuru? Inaisha. Ona, watu hawa wana adabu. Kule pwani, bila hata nguo ya maji. Vema hasa. Mingairi hujificha mwili. Na wewe wafanya nini pale? Mzungu angefanya nini mahali yangu? Sijui. Unaaya, naoga tele. Tapata namna ya kufanya kama mzungu. Victor, nani amekufundisha vile? Naye, kufanya nini nawe siku nzima? Anapikaka chakula, anasukulaka nyumba, anagomaka nguo, yote ile sababu ya bwana. Mniache, achafuake mikono yake na zile kazi. Yeye ni wangu, wangu mimi peke. Hakuna siku hamuwezi kusikilizana. Usinisumbukie mimi. Tunaenda wapi? Tumfuate Victor mlalaji. Itampumzikisha. Iko huruma sana kwa huu ngozi nyeupe. Hana tena hata kitu. Aya na uga yako mara ingine, hemze. Nawe hutaki kujipaka? Ushenzi.
na tumekuja baharini. Na we mwenyewe Marcel. Mambo hii inampita Marcel. Usibishe. Kama ingekuwa weye. Wazani vile. Wanze saa hii. Oga inakupita. Waweza kujivuna. Pole wako. Kweli. Unafanyaka nini naye mchana mzima? Kama nilimsikia vizuri, analalaka mchana mzima, akingoja usiku. Heri watu weusi, si kama wewe. Hapana, namshukuru Mungu. Watu wote wakupata akili yako. Mimi nafanyaka tu chochote kinachompendeza. Spoti, tenisi, na kadhalika. Wazo gani nzuri hivi? Unieleze, nani alikufundisha vile? Anayo katika damu, amezalikwa nayo, na babaye anayo. Ona, umtafutia rafiki mzungu, pindi wewe huogota mipira. Ona mchezo inayo kwenea. Hii kiwanja iko mbingu ya watu wa mali. Majani iliyokatwa, bendera nyekundu, nyumba mzuri, ndaka ya ngozi na stick, kampira keupe. Nini tena? Kadi moja, hii ndio mchezo yako. Kadi ya bibi yako. Kadi yake yeye peke. Victor anazani yuko bado mashindano ya mafarasi. Valet Blanche, Belle Inconnue, Happy End, Blue Forever. Wawana wanoche kilotea matajiri. Marcel, unasahau kama Victor haitaji kulota. Kuwinda. Kuwinda ndiko kutafukuza mawazi yako mabaya. Mpeleke Afrika. Kule hutaweza tena kucheza tenisi na golf. Ona watu wanaopendana na wenye heri kwa milele na milele. Hei bwana, umpeleke Afrika. Kwa nini humpeleke Afrika? Kwa nini basi? Kweli, utaenda kumuonesha baba yako ambaye anayeishi ndani ya nyumba ya nyasi, na mama yako ambaye hajui kusoma na kuandika. Hatuwezi kuikaa ndani ya nyumba ya nyasi. Usidanganyike. Mtakaa wapi? Ndani ya nyumba ya matofali. Sisi nasi tunayo nyumba ya matofali nzuri sana. Nasikia vizuri. Sasa wewe ndiye anayetaka kuwa mtamaduni mwingine? Nyamaza Marcel. Havina maana. Tuseme tu kama wewe uko kolonialisto wa kweli. Lakini kolonialisto wa ngozi nyeusi. Unataka kupeleka kule yale yote ulijifunza hapa. Demokrasi, import-export. Lakini siwezi kubaki hapa. Anaitika kukufata. Alafu rafiki yako. Alafu, sinitamuowa. Atamuowa? Nitampa watoto. Na wale watoto hawezi kuwa weupe. Tena watakuwa wake. Unasikia?
zile njoni taingia ndani ya ngozi yake. Yamaza Victor, unaniuzi? Ainifanye kitu. We, complexe. Kama ni vila pana. Namna gani mzungu anafanyaka kwa kuishi na bibi yake? Unazani kama wezi kuishi vizuri na mimi, sababu ya ngozi yangu nyeusi? Usibishe rafiki, kama ilikuwa wewe. Kama ni mimi, ningelifanya namna ingine. Yeye hajajua binti, na sasa anataka kunifasiria la kufanya. Acha majivuno. Kwangu ni mamoja kile anachofanya na binti. Hebu ningekuwa yeye, ningefanya namna ingine. Wataka msaada? Nitafanya mimi mwenyewe. Na wanaenda wapi sasa? Sijui. Wanazunguka zunguka tu. Nikujuavyo, kwa hakika wanaenda kutazama muzee. Nyamaza. Wanakwenda pwani? Hapana. Sanduku ni mkubwa zaidi. Kubwa kupita. Kubwa hasa. Yatosha? Bwana anasema, wataoana? Undugu wa kweli. Angalia, tunaonaka ile yote kutewe, lakini ukatoka pale. Mastajabu, mbinguni kati ya dunia. Tunapashwa tena kwanza yote. Anza Marcel. Siku ya kwanza, Bwana Mungu aliumba jua na dunia. Siku ya pili, nini tena? Vivi hivi mpaka siku ya sita. Nasema, utaweza kujua siku Mungu alimpaka rangi mtu mwenyewe aliyofanya kwa sanamu yake? Siku gani aliwaumba watu weupe, wekunda, wanjano, weusi? Uniambie kwanza, nani kwa wale wote iko sawa sanamu ya Mungu? Labda ni dalili ya uzazi wa milele. Itakuwa sasa hivi mvua mkubwa. Niko nafanya nini hapa? Wewe ndiye baba yangu wa ndoa? Hakuna hata mtu mmoja kanisani. Si wewe ndio ulikataa jamaa yako? Anataka baba wa ndoa. Labda atarudi.
Kama baba wa ndoa haonekane, ndoa haiwezi kufanyika. Wanataka kututendea mabaya? Ona, walisha kupata mtu moja, mtu wa heshima kwa ndoa ya namna hii. Wanaenda wapi sasa? Ataendelea na masomo yake. Watakaa kwa nyumba ya wanafunzi. Wanadanganyika. Wanadhani kama Victor ndiye aliyeoa sasa hivi. Walikuwa wanamtafuta mwanafunzi mweusi mmoja. Mimi ni mtu mweusi. Yeye ni mtu mweusi. Mtu mweusi ni mtu mweusi. Meneer, in naam van de Verenigde Handelaars van de Stad wensen wij u proficiat en hebben het genoegen u deze twee geschenken te overhandigen. Het tafeldoek is van het gekende merk Vlaamse Textiel. De kookpannen worden nu gratis aangeboden door de firma Rovana. Wanataka nini? In naam van de Verenigde Handelaars van de Stad hebben wij het genoegen. Wens wij proficiat. En hebben wij het genoegen u deze twee geschenken te overhandigen. Het tafeldoek is van het gekende merk. Itawatumizia sana hivi vitu wanapata. In naam van de Verenigde Handelaars van de Stad hebben we het genoegen u deze twee geschenken te overhandigen. Willen de twee jonggehuwden
plaatsnemen op de plaats van de gemeenschap des vleeses. Ik stel vast dat uw voorlichting slecht gebeurd is. De twee bedden zullen naast elkaar staan in het midden van de kamer. Herhaal met mij, wij, Paul en Sylvia Dumont, door de Heilige Kerk, in de echt verbonden, verklaren plechtig. Wij, Paul en Sylvia Dumont, door de Heilige Kerk, in de echt verbonden, verklaren plechtig. Dat wij nooit of te nooit. Dat wij nooit of te nooit. Van de verboden pil zullen eten. Van de verboden pil zullen eten. Sababu gani malaika hawako weusi? Sababu hawako wanaume au wanawake. Na walikuwa na watoto wengi, weusi, weupe, na warangi ya udongo. Hapana, hapana, we bwana. Unakula, unakunywa sawa mzungu. Unajifunza na unameza dini. Na kama unataka kulala na binti moja, unataka mpaka kupita kanisani mbele. Unajua namna wanaitaka watu weusi, namna wewe. Watu weusi evoluwe. Albert, usifikiri sana. Mbinguni ni ya watu wote. Kama nguo wanayotupa majini kisha wakaikamua ile maji tu njoo inavuja.
en te weten de vrucht van uw lichaam, Jezus. Maria, moeder van God, wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Angalia, sadameni. Ni motoka ya wale bwana na bibi, la wakwa wao, mnukua bintu wawini ndani yake. Jina lako nani? Unakaa hapa? Hamuna mnyororo mwingine wa kinga? Jina lako nani? Unakaa hapa?
Banatoka! Bote! Bamidi! Tuko na babu! Mangalieni! Alo kichwa! Kwenda! Kwenda! Chofa! Kwenda! Chofa! Thank you.
Turudieni stesheni. Sababu gani? Tungali na wakati. Mashua ya mwisho itaondoka usiku wa manane. Muniangalie kwanza. Nakonda. Wanaona bahati, eh? Oh, ule binti anipendezi hata kidogo. Kwa sisi watatu, haiwezi tande. Mwache nikapime. Yule binti iko binti wa pori tu, lakini Victor haoni kitu. Anamfatia kwa ngozi nyeupe. Ana bahati. Amepata binti. Binti. Lo. Umekwisha lala na bibi mzungu. Hein? Hapana, sisemi Ndumba. Vile vile, alikuwa katika mwaka wa kwanza wa toa. Alikuwa mzuri na mtajiri. Na mtajiri? Lakini mimi sikuwa mchumba wake wa kwanza. Na wewe hukupenda vile? Alikuwa na nyele mrefu, yenye kufika paka maziba. Maziba madogo madogo. Lakini nyele yake, acha nikwambie, pale alikuwa ametosha nguo, mabinti wetu hawawezi kubaki mwili mtupu kama mabinti wazungu. Kwani ulimwacha?
vitu vyote vilibadilika siku alianza kuwaza asema eko na mimba. Alikuwa anaogopa kupata mtoto mweusi. Alitaka kutosha ile mimba. Tukaenda kwa mganga. Maziwa yake ilivimba kidogo. Mganga akasema kama ile ilionesha kama iko na mimba. Akampa dawa. Akamwambia kama kisha inga moja atajua kama iko na mimba au hapana. Sikuweza kumjongelea tena. Mganga hakutaka kutusaidia. Tukapima vitu vyote. Tukaomba tukutuku. Tukapitia munjia ya kuharibika. Tukaruka na tukutuku kama watu waliungua mazimu. Tukutuku ikatetemeka. Sikuwa naona tena hata kitu. Sasa pale, tukafika kumji moja. Ilikuwa siku ya feti mkubwa. Nyimbo zilikuwa mbaya sana. Tukaenda kunywa kitu moja. Akaenda kunawa. Akakawia sana. Akarudia na furaha mingi. Akaniambia kama mimba yake ilitoka. Na mambo yote yakatengeneka? Hapana. Alidanganyika. Mimba yake haikutoka. Nikaenda kuikaa kwake kunyumba mzuri. Hakuendelea tena na masomo. Alikuwa anafichama kama nyama mwenyewe anaogopa wawindaji. Sikujui kitu cha kufanya. Tukaunga ndoa. Wazazi wake watu wa mali walikataa mbele. Wanasema kama binti wao apata wazimu. Hawakujua kama alikuwa na mimba. Kila asubuhi alikuwa anajiangalia kukio. Alikuwa anaangalia vile mwili wake ulikuwa unabadilika. Kisha siku moja akamsikia mtoto iko anageuka tumboni mwake. Akabadilika. Akakuwa tena mpole na mimi. Sikusadiki. Iza mganga kuzaa. Wanawake wengine walikuwa wanamshangaa. Bwana yake mtu mwenyewe alimpa mimba. Alikuwa mtu mweusi. Hakutaka kufuata masemo yao. Lakini nilijua yenyewe alipashwa kuwaza. Uzazi haukuwa nguvu. Wazazi wake wakapata habari na wakataka kumpa mashauri. Alikuwa mtoto wao moja. Na alifikisha wazimu yake mpaka mwisho. Hakutaka kuwasikia. Hatukuwa na franka. Maisha ilikuwa nguvu. Juu ya mtoto, tukatoka mingi sana. Hakutake tena kusikilizana na wazazi wake. Tulipata mtoto mwanaume, tukawa tena tatu. Na baada ya pale, tulikuwa sisi wenyewe, ishio ndugu, kama mbele. Saa ingine, msaidiai wa mganga alikuwa anakuja kutusaidia. Bibi yangu akarudia tena masomoni. Njoo pale kitu moja ikafika.
siku moja walikuja kuniita masomoni. Alikufa kumotokari. Sikusadiki. Hakuniambia kama tatoka siku ile. Alikufa na bwana mwenyewe alikuwa naye kumotokari ya spoti hivi hivi. Sikuwa najua bwana mwenyewe. Alikuwa rafiki wa jama yake. Nilijiuliza mara elfu na elfu. Lakini nilipashwa kumchunga mtoto. Kisha kambo zake wakambeba kwabo. Ningali nakumbuka siku yenyewe nilienda kumwangalia kwa mara ya kwanza. Sikujua hata kupata mlango ya kuingilia. Bahati yangu Julien alinipeleka. Nilizania kama haikuwa mtoto wangu tena. Sikuweza tena kumlisha au kumvika. Alikuwa analala kuchumba ya zamani ya bibi yangu. Nikasikia kama mapambo yote ya chumba ile ilinichongea, kwani mimi njo nilimtoa bibi yangu kwao. Kwa dakika ile nikajua basi mtoni gani bibi yangu alitaka kuvuka. Pengine mbele ya kufa kwake hakuendelea tena, alitaka kurudia kwabo. Mtoto ule anapashwa kuwa wako. Ndiyo. Utampeleka kwenu? Sijui. Kule watakuwa wanamwona kama mzungu. Wewe ndiye baba ya ule mtoto. Najua. Pengine Victor amekwisha toka. Alsjeblieft, meneer. Ogenblikken, de juffrouw is even vrij. Thank you.
Binnen. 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 Wow.